Naam, barabara kabisa mwana mchezo mwenzangu, popote pale ulipo ni kukaribisha katika kipindi cha K Sports kinachoruka katika channel ya Kivuyo TV. Tupate kujuzana leo chote kimichezo yanayojiri ndani na nje ya Tanzania, lakini katika siku leo utakuwa nami Sport Radio wako Sport na Mwana Usafi. Tupate kujuzana kimichezo ndani na nje ya Tanzania, lakini katika siku leo nimekuandalia habari za wana Simba, ambapo kikosi cha Simba kimewasili Kagera asubuhi na wachezaji wake wameapa kuvunja mwiko wa kufungwa na Kagera Sugar katika mechi yao ya kesho itakayopigwa uwanja wa Kaitaba. Simba imewasili kwenye uwanja wa ndege mjini Bukoba na tayari kwa mchezo wao wa kesho ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar, wakiwa na kumbukumbu ya kufunga mabao mawili kwa moja msimu uliopita kwenye uwanja wa Kaitaba. Akizungumzia mchezo huo, beki wa Simba Haruna Shamte amejiunga na mabingwa hao msimu huu akitokea Lipuli ya Iringa, amesema wanataka kufuta rekodi yao mbaya wa Kagera Sugar. Shamte amesema mpinzani wao anapojiamini kupitiliza kwao ni faida, kujituma na kupata matokeo, akisisitiza kwamba licha ya kuheshimu uwezo wa Kagera Sugar ni hautazuia malengo yao. Tena msimu katika siku nyingine tukiendelea kujuzana kimichezo ndani na nje ya Tanzania katika siku leo, lakini pia usisahau kusubscribe, comment na kulike katika YouTube channel ya Kivuyo TV na utapata mengi. Kumbuka mimi nilikuongoza mchezo huu ni mimi Sport Lady Port na Mwana Saki.